Mama Amina Mbigili. Naona ushaanza kujitrendisha kama Mama Amina kiziwi. Kwa nini mnibadilisha kufuri? Iulize kufuri. Mama Amina, naomba nifungulie. Alafu niingie? Ukishaingia nifanye mambo yangu. Fungua kama unayofungua. Sasa mimi nitaenda wapi? Na nitalala wapi jamani? Kwani wakati unakuja mjini uliagana na mimi? Sasa wewe kama una mamlaka na huo mlango fungua. Operation. Utajua kama ni operation kata ya maji au kata ya umeme. Sasa hii operation kata ya nyumba. Mama Amina. Kwa hiyo tunalala nje. Maana mimi sina pa kwenda, Mama Amina naenda wapi? Na ndio ninavyotaka. Sasa bora hiyo nje usilale hapa. Ukalale sehemu nyingine. Mimi nimekukomoa kufungia mlango. Sasa wewe ukitaka kunikomoa lala hapo mlangoni ndio utakuwa kweli utaona kweli umenikomoa. Hii ni balaa. Wewe kama unataka nikufungulie mlango, weka mchuzi hapo chini, tuanze kulamba. Alamba tena. Kufungulia mlango. Kwani shilingi ngapi? Sasa maendeleo na mume wako mnafanyaje? Kama hujui hata bei ya kodi mnapoishi. Mna kumbukumbu za kujenga kweli nyinyi? Sini kula. Unakuja mkombasha. Sasa kama unataka kula hapo leo na kulala ulali hapo hapo. Mdomo mweusi utafikiri kunguru. Nishikia kiuno mimi unaniweza. Mwenyewe nina uno kuliko wewe. Uno. Everybody say uno. Upo? Mama Amina. Una. Sifungui. Umenikomoa sana. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Ndugu yangu, Lecho toka ameolewa, amekaa na yule mwanaume siku 4. Hawajafanya chochote. Baadaye Lecho akanipigia simu. Akaniuliza kwa wapi, nikamwambia niko nyumbani, akaniambia anakuja. Akaja. Alipokuja basi mimi nikajiongeza, unajua? Ile kujaribu tu. Jogoo hapandi mtungi. Kwa shida yangu mimi na shida yako wewe ni kitu kimoja. Yaani jogoo hapandi mtungi tena. Mwanangu. Lakini nikienda kwa mwingine fresh. Sasa tunafanyaje? Lazima kuna kitu inabidi tujiongeze. Sema nini? Wewe nenda kaangaike kwanza. Ngoja na mimi basi nijaribu kutafuta mwanamke mwingine ili mradi nione itakuwaje. Tafuta mwingine, jaribu kuenda naye afu uone je, huyu itakuwa hivyo? Bwana basi ndugu yangu tutasomana ndo. Karibu sana mama. Karibu sana bwana. Haya noma. Azo kamia. Wake watatu kumbe misukule. Pamoja. Poa. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Naam, karibu. Asante. Kaza hapa. Salama, karibu. Samani. Kuna dada nilikuwa namuulizia anaitwa Lecho. Mpia kaolewa anaishi hapa. Lecho. Ulikuwa na shida na gani? Mimi ni rafiki yake tu. Nilipita tu nimsalimie. Rafiki yake. Sasa hayupo, karibu.
Basi sawa. Karibu. Sawa, asante. Naona siku hizi umepata ujasiri wa kunisalimia huku ukiwa umesimama, si ndio? Hapana mume wangu. Njoo hapo. Hapa. Shikamoo mume wangu. Naona kwangu umefanya Jamaica. Marasta anakuja tu wanaingia anapotaka. Hapana mume wangu. Alafu nyumba yangu sio mapangoni. Mapoponzi mnacheza mnavyotaka. Ndio. Njoo. Kila siku wanalia wake watatu. Njoo. Nisikilize vizuri. Sawa? Nadhani kuna upande mwingine hujajua. Sasa leo ngoja nikwambie kidogo tu. Sawa? Nadhani hujafunzwa vizuri namna kuishi na wanaume, si ndio? Sasa nitakufunza. Sawa? Namna kuishi na wanaume na kuwa na nidhamu. Umesikia Ngogwe? Sawa? Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wake watatu hao. Unajua nini? Mimi sitaki kuamini kabisa kwamba wale mizukule wako wewe haulali nao wala kukutana nao. Mimi sitaki kuamini kabisa. Kusema kweli kipenzi, inapaswa uamini kwa sababu huu mchakato tulianza wote mpenzi wangu. Na mpaka kufikia hapo unafahamu masharti yote ya mkulungu wangu. Kuwa siruhusiwi kulala nao au kushiriki chochote. Na pia kwangu ile kama viazi tu. Hakuna hata mmoja ananishtua wala kunivutia. Zaidi yako mpenzi wangu. Nasikia unachokisema na pia nakuelewa. Lakini je, nawezaje kukuamini? Hata ungekuwa wewe, ungeniamini pia? Ninachozani kwa urahisi ni ngumu kuelewa. Ila uhalisia ndio mpenzi wangu. Napaswa kuniamini mpenzi. Mimi nadhani nakuelewa. Unajua kwamba nakupenda sana. Hilo nalifahamu mpenzi wangu. Nakuomba ufuate masharti ya mtaalamu, sawa? Sawa. Nakupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sawa. Hiyo mimba mimi siitaki. Unasemaje hivi?
Nadhani nijui vizuri. Naomba ongea kwa elfu kubwa nikusikie, maana nikusikia kusikia bana. Nimekwambiaje, hiyo mimba mimi siitaki. Hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Kama kuna uwezekano wa kuitoa tuitoe. Eti tuitoe. Alafu hiyo mimba mimi siitaki. Hivi unajisikia kwani unachokiongea wewe? Unajisikia? Yule bongozozo tangu amenioa sijakufanya naye tendo hata siku hiyo moja. Nadhani wewe unijui. Mimi ndo Amina Mbigili. Utake imimba utailea, usitake imimba utailea. Si unanielewa? Mbwa mkubwa wewe. Wow. Mbona ndani kuna zidi kuna ugali? Wewe tena. Yaani ukija hapa kwangu wala hata uishie maneno. Kwa nataka sikusifisho. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi kila kitu kinaenda sawa. Karibu. Shukran. Kwanza kilichonileta hapa sio. Shemeji yupo? Kwa sasa hivi hayupo. Ila amekuwa kijamala kwa mara. Vizuri. Kwa sababu hakijanileta hivyo. Mke wake wa 3 ana mimba. Nini? Wala usistuki. Inawezekanaje hiyo? Ndio inawezekana. Sasa tutakukifanya. Inabidi uende kwa mama Amina. Unamaanisha kwa Bimbigili, si ndio? Ndio. Tukapata ukweli wa kila kitu. Sawa. Nakuelewa. Mbona kama umepoza? Ndio maana sikutaka nikwambie ukweli. Kwa sababu nakuelewa rafiki yangu. Niko sawa. Misukule wake watatu kumbe misukule wake watatu kumbe misukule wake watatu kumbe misukule wake watatu hao wake watatu hao. Halo. Baba shikamoo. Wake watatu hao. Yaani baba mwanaume mimi nishamchoka. Mimi nimemchoka baba, narudi nyumbani. Wake watatu kumbe misukule. Baba mimi nataka talaka yangu. Nakuja sasa hivi. Nipe talaka yangu. Talaka. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Halo mkulungwa. Kwema mkulungwa wangu. Mkulungwa huyu mke wangu wa pili eti anataka talaka yake. Vipi nimpe ruhusa? Sawa. Sawa nenda.
JK. JK. Naomba nisaidie. Yule mtoto mama yake tu ndo mkorofi, sawa eh? Yule mama anaitwa Mama Amina, na yule mama ana kelele yule mama, ndugu yangu. Yule mama ni hatari. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule mtoto lazima muone nyota yake nzuri, sawa? Mtoto yule mama yake tu ndo mcharuko, sawa? Yule mama anapiga mingumi. Kitakachotokea ukimtania mwanawe atakuwelewela, sawa? Wewe ndazi, unapenda miera, unapenda miera. Kwamba nikikupa utamgwelewela au utamwacha? Utamwacha. Utamgwelewela au utamwacha? Baba utamgwelewela we au utamwacha? Utamgwelewela au utamwacha? Baba utamgwelewela au utamwacha? Utamgwelewela we au utamwacha? Usimgwelewele mtoto wa watu. Woi. Ule kama mtu ukimpata usilale naye. Mpaka uje kuchukua dawa. Utaharibu ile nyota, sawa eh? Sawa mandazimu. Sawa. Chizi, wewe tikia tu sawa. Fumbi sio sawa kitakachotokea. Mimi na mtimu wangu kwa nini unaitwa kamata? Nikikukamata siku mkulewela mtoto wa watu kitakachotokea. Na kiamisha hicho nikipeleka huku kwenye mgongo. Mtu akitaka nikipata huku, sio utakuwa unafanya hivi. Chizi. Mimi namloga sina maneno mengi. Ukimpata huyu mtoto ndo mihela atazidi. Sawa chizi? Sawa. Ndio mtikia kwa nguvu, kwanza utamgwelewela au utamwacha? Utamwacha. Chezo nini? Tembea nyuka uende, lazima kwenda. Asante. Chezo nini? Usimgwelewele mtoto wa watu, mtoto huu utaharibu nyota. Sawa eh? Woi. Giza bia. Pesa ipo, giza. Tajiri umepoa. Piga maji. Kila siku wanalia, hakuna wa kusaidia. Wanajuta kuolewa kwa jinsi wanavonewa. Mke wangu. Leo. Hivi unajua maisha yana mwenyewe? Maisha yana mwenyewe kweli. Kwa nini unasema hivyo? Niache ni. Unajua kama Mwando sasa hivi maisha yake ni mazuri sana. Mwando sasa hivi ana hela. Mwando yule rafiki yako. Huyu unayemjua huyu. Ametumia njia gani? Mimi na sana tujiuliza tujue jibu limepita. Tujue tutapata wapi jibu. Sasa si rafiki yako? Sijui, yani mimi sielewi chochote mpaka nashangaa kwamba huyu jamaa mchawi au nini, kwa sababu mimi namjua vizuri Mwando. Hapana. Wewe ni rafiki yako, na kama rafiki yako utakuwa unajua tu Mwando amefanyaje mpaka amekuwa pale alipo. Sasa mama, mimi ningejua, mimi ningekubali kwa hivi. Sasa mimi ningekuwa kama yeye. Sasa umuulize. Mtu mwingine sio kaporopoka mama yangu, huwezi jua baba kageuza mke wengine huko. Au kamchimbia shangazi yake chini. Hawezi jua. Sema wanangu amenichanganya yule jamaa. Akia Mungu. Masema mke wangu. Wewe kaa hivi. Tabaki maskini hivi. Jichangamshe na wewe kama Mwando. Kwaona nitabiria sasa. Mimi tu nakubusti. Jichangamshe kama Mwando alivyojichangamsha. Wewe unajua kajichangamshaje? Mimi sijui. Sasa nengeneka.
Unataka nije tu tunaangaliana ndani. Mume wangu vipi? Nimechoka, mara tumbo linauma, mama niko kwenye siku zangu. Kumbe tayari. Usione vitu vinananilia mama wangu. Mimi acha tu nipambane tu mama wangu. Katikati sitaki. Mimi na wasiwasi. Kama ndo amekuwa vile yule rafiki yako. Itakuwa amepitia mlango tofauti na tunaopita sisi. Sema ngoja, nitajaribu kumdadisi. Pengine jambo zuri mimi anaweza kanishirikisha. Nitajaribu kumfuatilia, chunguza nijue imekuaje. Fanya hivyo labda na sisi atatupa njia. Eti. Vipi bwana, kwani umepika? Mimi nataka nikachume matembele pale. Wewe na watembele yako. Na mnaga mboga nyingine? Ila umeacha kwani? Hata kama kwani kuna hata majani ya maboga. Bwana mimi nataka matembele. Nendaga basi kachume. Mimi njaa na nimo moja nipikie. Mama wewe. Mimi nimejua kuchagua. Mbwela, kaka mbwela. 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 Samahani, naomba nikuulize swali. Hivi kwa nini nyinyi watu ambao mmepata elimu ya dini zote na maanisha, huwa mnatumia hizo imani za dini kama vivuli vya kuficha maovu yenu? Kwa nini? Hujanielewa, huwezi kunielewa. Ila labda nikwambie tu, wewe hapo mtu akikuona na kanzu kubwa, kofia kubwa, anakuona kabisa wewe una elimu na una heshima, una nidhamu. Lakini kumbe saa nyingine katika hiyo kanzu umeficha vijini, umeficha uchawi, ushirikina mtupu yani. Hivi dhamira yako ni nini labda? Unasemaje wewe? Kwa hiyo mimi ni mchawi? Niwaambie kitu bro. Yaani umefanya kwa wale washikaji zangu. Lakini kwangu mimi siku nikija nikisikia unataka kumuoa demu wangu, oya, na kufuata mchana na kutia mapanga. Udadadeki. Nikwambie kitu kimoja kijana. Sio kila sharubu ni za paka basi zinafaa kuchezewa. Nyingine ni za simba. Chunga sana. Vikao vyenu vya kahawa hivyo mnavyokaa kunijadili basi mtaumia. Sikia bro. Mimi sitishwi kama hivyo. Sijui umeelewa? Mimi sitishwi wala siogopi chochote kile. Mimi niko tayari kufa kwenye haki. Yaani ukweli mimi nitazungumza. Katika maisha yangu toka nazaliwa mpaka nakuwa na kiapo ambacho mimi nimekiapa, sitoweza kuufumbia macho ukweli. Yaani mimi mtu yoyote akizingua mimi namwambia ukweli tu. Wewe umeenda kuoa demu wa mshikaji wangu, afu mshikaji wangu anateseka na anahangaika kwa sababu hana hela. Wewe umeenda na hela zako, umeenda kumchukua demu wake, umeenda kuoa. Ukuacha hapo, umeenda kumchukua na yule mshikaji mwingine demu wake, ukaenda ukaoa. Alafu pia kuna mazingira ambayo sisi hatuyaelewi. Bro, wewe hela unaitoa wapi? Ndio waumini wanakupa hela au? Waumini wanakupa hela? Huo moto ndio uchochea kijana. Utalipuka. Familia yako itandamana. Mimi sichezewagi. Hakuna familia yangu kuandamana. Alafu mimi sitishwi. Nilishakwambia sitishwi. Katika kitu ambacho hutaki kufanya, kunitisha. Kama wewe mfanyaji fanya. Lakini mimi nishaijua michongo yako yote. Najua kila kitu. Oya bro, kwangu umenoa. Yaani nakwambia kabisa kwangu umenoa. Si umemuoa yule demu afu unampiga pale yule binti, unampiga makofi, unampiga kila siku, unamdhalilisha. Na yule mwingine, oya, angalia sana. Oa utaenda kuoa sehemu nyingine, ni hatari sana. Mbwela. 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 Kaka mbwela. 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 Kaka mbwela. Shikamoo. Baba, vipi? Salama kabisa. Karibu. Asante sana. Kutoka shamba huko nikasema ngoja nipite nimsalimie mzee wangu. Usipite hivi hivi, upite na chochote, sawa? Sasa nilikuwa nawahi hivi naenda hapo
Mtawapili hapo. Ngoja nipite tu kwanza, maana nikasema ngoja nisipite hivi hivi. Ngoja nimsalimie hata tu mzee wangu. Salamu tu kwangu mzee wangu nitakuja. Salamu tu. Haya baba. Haya basi asante nashukuru. Kwa hiyo ndio unaondoka hivyo? Wewe ulipita tu na hizi nguo zako na hizi rasta kusalimia tu na kufanya vitu zote, hakuna chochote. Nisikilize wewe bwana. Wenzako wanapokwenda kwa wakwe zao huwa wanajiandaa kwenda na chochote kitu. Wanakuja wenzio hapa na 500,000, 300,000, sijui milioni, wanakuja kuwekeza sehemu ambazo zinawapa burudani wao. Wewe unakuja tu hizi na rasta zako zilichambuka kama sijui mihogo iliyokosa rutuba ikatoka bila matunda, umekuwa kama sijui umekuja kapa, umekuja huna kitu, umekuja kumuona mkweo, wewe una akili zimo. Nini faida ya kuja kuniona sasa? Hana nufaika nini na wewe? Zaidi ya wewe kunufaika na mwanangu. Sikiliza, nilishamwambia hata wewe Recho, sitaki kusikia habari zozote kuwa na wanaume wapumbavu wasiojitambua, wasioelewa nini maana ya ukwe, nini maana ya mzazi. Kwa hiyo mzee, kuna watu ambao wanakupaga 400,000, 300,000, 500,000. Unataka nikutajie? Hao ambao wanaishi na Recho mpaka leo. Hao ndio vidume, wanaume. Na mimi wangapi? Wewe ni nani? Wewe si takataka kama takataka zingine. Hebu kwanza niondokee hapa. Nisika kujibu vibaya hapa ukanishangaa. Haya asante, ila kumbuka mzee utanikumbuka. Wewe nikukumbuke umekuwa kaburi la Jelele. Haya baba asante. Hem nenda huko bwana wewe kuniona. Unione mimi nimekuwa maiti. Haya. Ana adabu huyo mtu. Kuwa na adabu na wazazi wa mtu. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wake watatu hao. Wake watatu hao. Wake watatu kumbe misukule. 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 Wengogwe. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wengogwe. Wengogwe. Doko. Unalala tu hapa. Babako amekutuma kuja kulala kwangu? Hapana. Kazi zako ushamaliza huko? Nenda kamaliza kazi zako huko. Pumbavu. Watatu hao. Wake watatu. Na kakaa tu hapo na ngamba kipumbavu. Wake watatu kumbe misukule. Mbwela, kaka mbwela. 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 Unajua kama demu wako kila siku anapigwa na mume. Kwa nafikiri mimi nitafanyaje bro? Na yeye mwenyewe ndo aliamua kuolewa. Ingali sawa, mimi najua ndio napata taarifa anapigwa na nyanyasika. Mimi nitafanyaje? Na yeye ndo alipenda aolewe. Yaani nakuthibitishia yule mwanamke wako kaolewa, lakini sio kwa sababu ya tamaa. Wala sio kwa sababu kwamba yeye mwenyewe amependa sana, amempenda wewe mshikaji. Mimi naamini yule demu anakupenda sana wewe. Sio, unanielewa? Ila ameolewa hapa kuna kitu. Yaani hao wanawake kuna vitu ambavyo wanavishwa katika vichwa vyao. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapo kuna mambo ya kushirikina hapo, si ndio? Amini. Kwa hiyo wewe usipokurupuka na usipojitengeneza wewe mwenyewe na kumuonea huruma yule mwanamke, basi yule mwanamke atapata shida zaidi katika maisha yake na hata pia kumkosa. Lakini sikiza nikwambie kitu bro. Mimi sidhani kama kuna mambo ya kushirikina. Hao wanawake wa sometimes tamaa. Umeona? Inawezekana anapigwa huko ananikumbuka mimi, lakini anashindwa kunirudia kwa sababu kataka mwenyewe kuolewa.
Yule jamaa mimi namuhisi kabisa yule jamaa sio mtu mzuri. Na mwisho wa siku anaweza akafa ujue wewe. Wewe sasa unatakiwa ufanye jitihada. Uende ukamkwamua yule mwanamke. Sasa mimi hapo nina wazo kama litakuwa zuri. Unaonaje nikamchukua nikajaribu kumshawishi nimpeleke kijijini Njombe? Sasa hilo wazo. Yaani hilo wazo kaa naye. Tena usende kimacho makavu. Bro, ikiwezekana hata kama unaweza kwenda kwa mganga, nenda kwa mganga kwanza kaangalie. Sasa si ndio maana nakwambia nimepata wazo, nijaribu kumshawishi nimpeleke Njombe mwa wiki huko. Yani Njombe ndo kwa mganga? Hapo sawa. Sukule Mkulungwa. Mtazimu. Woi. Nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nakuja tu nikayuka yayu. Baada ya kunitini nikarudi mtui. Au kuogopa chizo umenizoea. Hapana mkulungwa. Nimekuta kuna mtu ngona kusubiri mkulungwa. Woi.
Wake zako wajambo? Wako vizuri nashukuru mkulungwa. Miera mama unapata? Mambo ni moto mkulungwa. Napenda miera wewe. Woi, niambie. Ndiyo mkulungwa, katika mizunguko wangu kidogo leo nimezunguka nikaona sio mbaya nikuandalie zawadi mkulungwa. Unataka miera mwanangu, miera? Leta miera. Hapana mkulungwa. Kaona nikuandalie smartphone. Smartphone? Ile simu kupata kupata? Ndio. Oi, mwanangu leta ile smartphone. Yeah. Oi. Yes, go. Ai. Mwanangu simu la kupata. Facebook iko wapi? Mbona nataka niingie Facebook? Facebook hii hapa mkulungwa. Wait, mbona nilikanda? Nini? Halikanda. Hiyo haina bando mkulungwa. Asa nitaingiaje Facebook? Mkulungwa kama kitoto cha 2000 mkulungwa. Simu nikununulie na bando nikuwekee. Wewe chizi, wewe ni mtamzimia una bando, sikiliza wewe mtazimu, sawa? Uneke bando huko, sawa? Sawa. Ukifika nyumbani tu niweke bando, sawa? Sawa, nitakutumia kwa majira ya jioni. Ule wako usitume. Na kutokea huko chizi, sawa? Sawa. Si unanijua? Nakujua mkulungwa. Toka! Wewe unanipamzimia hauna bando. Mtazimu, ukirudia kama siku leo usipitoka tu nakufuata chizi, usinitie hasira mtazimu. Chizi nini? Asa ni timu nitopeleka wapi? Lai yenyewe naika wapi sasa? Mama yangu wewe. Mimi. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wake watatu. Dada. Hivi Mwando jana alirudi? Hapana, hajarudi. Hivi atakuwa na matatizo gani huyu mwanaume? Hata sielewi. Basi sikia. Mimi nilikuwa na wazo. Wazo gani? Wazo lenyewe lipo hivi. Leo mwanaume akirudi, lazima kati yangu mimi au wewe alale na mtu huyo mmoja. Umeonaje hiyo? Ndugu yangu, hapo umenena. Huyu bwana akirudi lazima tumkomeshe. Humu ndani hatoki. Kwa hiyo, ataanza kulala kwako au kwangu? Nitaanza naye mimi. Si niachie mimi. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Dada. Mbona hivyo leo sijakuzoea, unaumwa? Basi zamu yako. Najua. Basi subiri. Nisaidie kwanza maji ya kunywa ndogo wangu. Sio kwema. Wake watatu hao. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Nisaidie kumimina. Leo hadi maji huwezi kumimina vipi? Shoga yangu. Huyu bwana sikuadisi sana. Ngoja kajione. Kama kuna nini? Kajaribu mchezo. Yuko vizuri? Basi jiandae. Wake watatu. Mimi tena unavyonijua, mama kunyumbulika, mama kujiachia. Mbona nitamkomesha yeye? Wake watatu kumbe misukule. Kila siku wanalia, hakuna wa kusaidia. Asante mume. Na angalizo kwa nyie wake zangu, angalieni sana Zadi isije kawahusu. Wake
Njoo. Nisikilize vizuri. Sawa? Nadhani kuna upande mwingine hujajua. Sasa leo ngoja nikwambie kidogo tu. Sawa? Nadhani hujafunzwa vizuri namna kuishi na wanaume, si ndio? Sasa nitakufunza. Sawa? Namna kuishi na wanaume na kuwa na nidhamu. Umesikia Ngogwe? Sawa? Toka hapo. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wake watatu hao. Naona mambo si haba. Vipi? Uko poa? Mimi niko poa, sijui kutoka. Niko poa. Vipi issue yetu? Umefikia wapi? Ile mshikaji wangu bwana anatikisha. Nishakwambia yule ana mtu wake. Yaani na mimi pale hata kumwendea na ugopa. Nitaanzaje? Sawa ni rafiki yangu. Lakini msiwezi kwa kweli. Yaani hapo ni kama vile nitakuwa natonga maji tu kwenye kioo. Sasa Lizi, unajua mpaka na kukabidhi kazi na kuamini sana. Sasa unavyoniambia eti kama unatonga maji kwenye kioo, unakuwa unanikosea. Fanya basi makeke yako. Mimi unajua nampenda sana wewe mke. Na unajua kabisa nampenda kuliko kitu chochote. Sawa, nitajitahidi hadi ya uwezo wangu. Kama ikiwezekana nitakujibu. Haya ni maneno sasa. Ulivyokuwa unanikataa. Sasa hapa subiri basi nikuachia tayari ngoja. Na wewe amani. Si unajua tena. Wewe bana. Mkono mtu la mwili. Au sasa hii moja kwako moja tambaya. Hapo umekishi. Au si? Ndio bwana. Poa. Misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu hao. Wake watatu hao. Wake watatu hao. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu kumbe misukule. Wake watatu. Mama Amina. Mama Amina we. Mama Amina.
Mama Amina. Mama Amina we. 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 Mama Amina. Mama Amina we.